siku ya leo tunakuambia tubadilishe uongozi. Hatujasema mzee hezi kuongoza. Iwapo hapo na maadili mema katika jamii, anaweza kuwa kiongozi. Hatutaki viongozi ambao tunasema ni watu binafsi, wanajipenda, wanajipenda wenyewe. Haya tunasema hata akipata uongozi, kitu cha kwanza, dada ya ndugu ya bibi yake ndio wa kwanza kuwa dereva wake, nyanya ya babu yake yeye ndio kwanza sasa atapikia pale jikoni, babu ya nyanya yake ndio bado pale atakuwa dereva wa gari lake. Hatutaki mtu ambaye ana mapendeleo. Kila mtu kwa jamii atakuwa atamuona kama yeye ni ndugu yake. Kila vijana wanasema tunapata kazi kwa pamoja, sio lazima ati lazima muajiriwe, lakini anaanzisha miradi ambayo vijana kabisa wataweza kujikimu maisha yao. Are you ready for change?